Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, ambaye amenituma mahala hapa ili kuhubiri habari zake. Sasa pote ulipo, utabidi tu nipatie sikio ili pata kusikiza habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa anahubiri injili, kuna watu ambao walikuwa wanachukulia kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale walikuwa wanasikia injili na kuitilia maanani, na kuna wale ambao walikuwa wanasikia injili ya Yesu Kristo wakafika mahali wakaipuuza, wakakuwa kama zile mbegu ambazo zilianguka katika barabara, watu wakapita wakikanyaga. Wanasikia ujumbe lakini wanafika mahali wanadharau. Siku ya leo yafuatikia kwamba habari ya Yesu Kristo inapopita, lazima kila mtu asikie habari ya Yesu Kristo, kwa sababu hii habari ya Yesu Kristo inafanya sisi tukae katika maisha siku ya leo. Habari ya Yesu Kristo inafanya kwamba tunaamuka. Habari ya Yesu Kristo inafanya kwamba tunatembea. Habari ya Yesu Kristo inafanya kwamba tunapumua jinsi tulivyo siku ya leo. Lakini watu walifika mahali wakakataa habari za Yesu Kristo. Wakaona ya kwamba maisha ya kidunia yamekuwa mazuri sana kuliko habari ya Yesu Kristo. Wakaona ya kwamba maisha na starehe za dunia zimekuwa nzuri sana kuliko habari ya Yesu Kristo. Hivi leo kuna wengine wanajiuliza kwamba iwaje kijana kama wewe anahubiri mahali hapa na watu wako mbioni wanaelekea kazini. Kuna kitu zaidi ya kazi mahali hapa, amani kutangaza Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye ameleta mahali hapa ni Yesu Kristo. Anajua kwamba huyu mtu yafaa kule, huyu mtu yafaa pale, na huyu mtu yafaa endelee na maisha yake. Lakini maisha siku ya leo watu hawezi amini. Watu wakafika mahali wakasema ya kwamba lazima watu fanye kazi ndio wapate chakula. Lazima ufanye, haujui kwamba Yesu Kristo ndiye alikupatia kazi. Wakati ambapo inafika mahali kina umana, naanza kupata Yesu Kristo. Naanza kufanya Yesu Kristo, nimepoteza kazi yangu. Na wakati uko na kazi ulikuwa unaomba Yesu Kristo akusaidie na kazi. Wakati ulikuwa unahangaika huku na huku, wakati ulikuwa unaishi katika maisha ya kuomba, wakati ulikuwa unaishi katika maisha ya mahangaiko katika mikono ya wanadamu, ulikuwa unasema kwamba Yesu Kristo amekusahau. Yesu Kristo atakukumbuka. Hakakupatia kazi. Siku ya kwanza ukaanza kumshukuru kusema ya kwamba Yesu Kristo amenipatia kazi. Ona shukuru ya kwamba Yesu Kristo ameenda kulianelekea kuniweka viwango vingine. Miezi inapita mbili tatu, unafika mahali hata kazi ambayo Yesu Kristo alikupatia unasahau. Unaanza kujikuta msalaba kufuata maneno ya watu wa kidunia. Fedha ambazo unapata katika ile kazi, hata kurudishia Yesu Kristo asante inakuwa ni ngumu. Watu wanakuja kwamba wanakuroga kile ukwambia kwamba ukishapata mshahara. Kuna mahali watu wanaendaga kukaa wazee, wanaenda kupumzikia pale, kurudishia mwili pale. Mahali ambapo watu wanakupeleka ni mahali ambapo kuna bangi, mahali ambapo kuna makahaba. Hapo ndipo mahali wanakupeleka na kuambia hapo ndio mahali pa kutoa stress. Yesu aliyekutoa stress wakati uko na kazi, akakupatia kazi, ukafika mahali ukamkataa, ukaona ya kwamba stress ni kwenda kukaa mahali watu wamekuambia kwamba hapa ndio mahali wazee wanakaa, hapa ndio mahali wazee wanakaa, mahali ambapo watu wanakula mkukaa, mahali ambapo watu wanakunywa pombe na bangi wanavuta. Unasema ya kwamba hapo ndio mahali pa kutoa stress. Umesahau Yesu Kristo ambaye alikukomboa na kukupatia kazi ambayo alikupatia. Watu wakafika mahali wakasahau ya kwamba kazi ambayo Yesu Kristo alipitia katika dunia ni kazi ya kueneza injili. Watu wakasema lazima nikuwa katika kazi yangu, lazima nitafute kazi ya mikono yangu. Kazi ya mikono yako aje? Na umesahau ya kwamba Yesu Kristo ndiye alikupatia kazi. Watu wakainuka na malengo yao ya kujinufaisha na manufaa yao hao wenyewe kwa wenyewe. Watu wakafika mahali katika kazi, watu wakajitika mzigo kuibia watu katika kazi, watu wakajiingiza katika kazi za kupeleka watu kuzimu. Mtu umefika mahali umefungua kilabu, hiyo kilabu ndio unasomesha ndani mtoto. Mtoto amesomea katika ile kilabu, anafika mahali anakosa kazi. Wewe umesomesha mtoto katika fedha za kilabu, umesomesha mtoto katika fedha za kuibia watu, alafu unafika mahali unasema ya kwamba mtoto ako na degree zote za kidunia. Mtoto wangu anahangaika na anabisha katika kila milango za kidunia, za kiserikali, za kaunti, za kila mahali hakuna kazi.
kwamba Mungu naye Mungu amenisahau. Mungu amekusahau aje na ihali fedha ambazo ulikuwa unasomeshia watoto hazikuwa fedha za haki, zilikuwa fedha za wizi. Zilikuwa fedha ambazo zimetoka kuzimu. Watu wakafika mahali wakataka njia ya mkato, wakajiingiza katika mambo maisha ya mkato na kusema kwamba lazima tufike mahali pa kuingia katika luminati na kulimaso ili tujinufaishe. Maisha ya mkato, hiyo ndio maisha vijana wa leo wanakimbilia. Kila mahali ukienda kuna vibanda vimefunguliwa, vijana wanakaa pale kutoka asubuhi hadi jioni. Kazi yao ni kusema ya kwamba hiki banda lazima niwekeze, hiki banda imefunguliwa hapa ni vijana kwenda pale. Wanasema ya kwamba wanatafuta bahati yao pale. Sio ya kwamba bahati ya lisi ni bahati ambayo inatoka kwa Yesu Kristo. Bahati ya lisi ni bahati ambayo ni baraka ambazo zimetoka kutoka mbinguni. Sio bahati ya kwenda kubahatisha mahali. Unasema ya kwamba lazima niende niwekeze. Ukipita kila mahali, hata mama ameingia katika mchezo, katika vibanda ukipita pale, mama anakuambia kwamba lazima niwekeze, hola za round hii kuna michezo imetokea, lazima nicheze ndio niendelee katika maisha, lazima nishinde hizi jackpot. Nasikia watu wanashinda maisha ya mkato, watu wanataka maisha ya mkato. Hauwezi kuamini ile shilingi 10 ambayo Yesu Kristo anakupatia ukalinda ile shilingi 10, ukalinda ile shilingi 5, na katika ile shilingi 5 mazao itaendelea zaidi na zaidi na mavuno yatazidi. Lakini watu wanakimbilia maisha mkato. Wanadada wamekimbilia maisha mkato, hawataka kufanya kazi kwa siku ya leo. Lazima niende katika kijiji fulani, lazima niende katika corridors fulani za town, nikanase vijana, nikajipodoa vizuri, nikanase vijana, nikapata fedha kutoka kwa vijana. Unapata mwanadada kwa pala amepanga laini, anasema kwamba hii kazi ndio inanisaidia kusomesha watoto, hii kazi ndio inanisaidia kulinda familia yangu, hii kazi ndio inanisaidia wazazi wangu hata nyumbani, hii kazi imefanya nimenunua hata ng'ombe na lipo fungu la 10. Kazi ya ukahaba itakusaidia hata kulipa fungu la 10 kama sio uchawi? Wewe unaharibu nyumba za watu, unaharibu boma za watu, unaharibu vichana, alafu unasema ya kwamba hii kazi imenifaidia. Mungu ambaye alikuwa hapo mwanzo alikuhakikisha kwamba wakahaba wameacha ukahaba, wazinzi wameacha uzinzi, walevi wameacha ulevi. Unasema ya kwamba Yesu Kristo amenisaidia katika hii kazi ya ukahaba, anasomesha watoto. Watoto wanasoma katika kazi ya ukahaba, wanamaliza, wanapata degree zote za chini ya jua. Lakini nafika mahali watu wanahangaika, watoto wanahangaika. Wakati ambapo mama yao ameondoka, aliishi kufanya kazi ya ukahaba, akafika mahali akakumbana na magonjwa ya hii dunia, akafika mahali akakumbana na mapepo yote ya ugonjwa ya hii dunia. Alafu anafika mahali anasema kwamba mtu kama ameenda katika kanisa, anasema kwamba nimerudi Yesu, nimerudi Yesu nikuse, nimerudi Yesu nisaidie, nimerudi Yesu nikuse. Yesu akurudi acha kuwa kukuza. Ili yani ukataa kufanya kazi ya Yesu Kristo. Ulikataa Yesu Kristo katika ujana wako. Ukasema ya kwamba ukamtumikia shetani. Ukapata kupata kutumikia njia za shetani ambazo zinakuharibu wakati maarifa umekuja kwa Yesu Kristo. Lazima habari za Yesu Kristo watu wakate katika mtaa wa matasi. Lazima habari za Yesu Kristo watu wasipokee. Na wajue kwamba Yesu Kristo ndio mweza wote. Watu wameishi kupata injili ya uongo. Manabii wakainuka, manabii ambao wanatumikia shetani, manabii ambao wanajinufaisha wao wenyewe kwa wenyewe. Wakasema ya kwamba lazima wahudumie watu, wakanasa akili za watu kwa vitoto, wakanasa akili za watu kwa chumvi, wakanasa akili za watu wakuambia kwamba lazima utumie hii kitu na ndio ujiendeleze, lazima utumie haya mafuta ndio ujiendeleze. Injili ambayo imekuja mahali hapa sio injili ya mafuta. Injili ambayo imekuja mahali hapa si injili ya vifagio ya kusema ya kwamba ukichukua hiki kifagio ufagie nyumba yako mapepo itaondoka. Hapana, unajua ya kwamba Yesu Kristo ndio anaondoa mapepo katika nyumba.
shoti ambazo zinaandama kila watu. Lakini watu wanataka injili ya kupembelezwa. Watu wanataka injili ya kuambia kwamba wanainuliwa wanaenda viongozi zingine. Watu wanataka injili ya kubarikiwa. Utabarikiwa aje ili hali nyumbani ambapo umetoka umeshavuka mtu katika nyumba. Watu wamekataa kutumainia Yesu Kristo. Na yeye mwenyewe akasema kwamba wamwabudu halisi watamwabudu kwa roho na ukweli. Katika madhehebu watu wanaingia katika madhehebu kuabudu Yesu Kristo. Lakini ni uzinzi na usherati. Watu wanaingia katika madhehebu kwa sababu tu waonekane wako katika madhehebu. Wanaingia katika madhehebu ili nabii fulani, ili mchungaji fulani ajue tu wameingia katika lile dhehebu, ili wakati watakujaondoka duniani ama wakati ambapo watoto wao wataondoka ama mmoja wa familia wataondoka katika dunia, hayo madhehebu yatafika mahali watawasaidia katika michango, watawasaidia kuwasaidia kusindikisha yule ambaye ameondoka katika ile familia. Watu wanataka kuingia katika madhehebu Yesu Kristo katika zile mbinu. Wamejificha katika madhehebu wakati wa shida, wanajua ya kwamba watasaidiwa. Wakati mtoto wake ataondoka duniani, wanajua mchungaji fulani atakuja kunisaidia katika matanga, katika mazishi. Wamesahau Yesu Kristo. Wamesahau kumtumania Yesu Kristo kwa roho na ukweli. Wanasema ya kwamba acha tu niingia katika hili jengo wakati mtoto wangu atakuwa ameondoka, ama wakati Mungu atakuwa amekuja kunichukua. Mungu atakuja aje kushukua. Wewe umepatikana unaiba, umepatikana unaomba kwa watu maisha, umevunja duka ya mtu, umevunja kibanda ya mtu, umemwibia, umeuawa. Halafu wachungaji kama hao wenye wamejiita wenyewe, unaanza kusema kwamba wao wanaanza kusema lazima tufike pale, lazima tupewe fedha fulani na tukuje tuzike huyo mtu. Mungu ameishi kutenda dhambi. Ameishi kukataa habari za Yesu Kristo kwa ujana wake. Ameishi kukataa Yesu Kristo. Alafu wakati ambapo ameuawa katika wizi, hapo ndio wakati mnaanza kusema watu wa kijiji, mnasema kwamba tutafute mchungaji fulani, huyo ndio atakuja kumzika. Alikataa Yesu kwa ujana wake. Alikataa kumtumania Yesu wakati ambapo alikuwa hai. Wakati ambapo alikuwa na uwezo wa kusema ya kwamba amekiri na kukataa dhambi. Alikataa Yesu Kristo. Lakini amepatikana ameuawa kwa kuiba mboga za kibanda, kwa kuibia wamama katika mtaa. Halafu inafika mahali unasema ya kwamba huyo mtu lazima tutafute mchungaji fulani akuje kumzika. Hatujakuja hapa kufanya kama kazi kama hiyo. Mtu kama huyo atafute watu wa kishetani. Watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi, wamsaidie kumwelekeza mahali kwa mahali ambapo anastahili. Watu wanakuwa mbioni kusema ya kwamba huyu mtu alikuwa anatenda mema. Wanajificha kwa mambo kama hayo. Wanapatia mapato na mafunzo kwa kazi ngumu sana. Ya kusema ya kwamba lazima huyu mtu alikuwa mtu mzuri, kuhakikisha tu ya kwamba amezikwa. Amezikwa, kuzikwa atazikwa. Lakini matendo yake hayakuwa ni matendo ambayo yanafurahisha Yesu Kristo. Ni kuzimu anaelekea huyu mtu. Matendo yake yalikuwa ni ya dhambi. Halafu anakuja watu wanakuja wanasema ya kwamba wacha tu tusaidiane huyu mtu tumzike. Mtu alikuwa mwizi. Yesu aliyeniokoa hakusema ya kwamba nifanye kazi kama hiyo. Kama habari Yesu Kristo itapita, neno la Yesu Kristo litazidi kusimama imara. Na mchawi atakuja kusikia habari ya kwamba achane na uchawi, mzinzi atasikia habari ya kwamba achane na uzinzi, msherati atasikia habari ya kwamba achane na usherati. Lakini watu wakakataa habari za Yesu Kristo. Watu wanataka habari za kufarijiana wao wenyewe kwa wenyewe. Watu wanataka habari za kupembeleza. Watu wanataka habari ambazo za Yesu Kristo zikuwa tu za manufaa kwao wenyewe kwa wenyewe. Lakini kuambia watu kweli watoke kwa dhambi hawataki. Wakati inapofika kuelekeza huyo mtu, wakati inapofika kuzika huyo mtu,
manabii ambao wamejita hao wenyewe kwa wenyewe, na wanaanza kusema ya kwamba lazima kutakuwa na nyumba fulani imetengwa, nyumba ya mapasta na mabishop. Ukipatikana mahali pale, unakuuliza ya kwamba wewe ni pasta, hili nyumba imetengewa hapa ni ya pasta. Vyakula ambazo zimeandaliwa katika jengo nyumba hili ni vyakula za pasta. Unafanya nini? Wako wanafika mahali mpaka wanaandika watu katika milango. Matanga inapoisha, unasikia kwamba nyumba ya pasta itakuwa katika mahali fulani. Wanajenga mahali pazuri sana kwa mabishop. Hapo ndio mahali wa pasta wataenda kukula. Pamaandaliwa pale, mahali panatandikwa vitambaa mzuri, mahali pamaandaliwa vizuri. Kila wakati wanatuma mlinzi anaenda kuangalia mahali pale, hata anaonza hiyo chakula, imestahili kukuliwa na huyu pasta, imestahili kukuliwa na huyu bishop. Watu ambao wamejiita kwa malengo yao wenyewe kwa wenyewe, sio malengo ya kusaidia watu watoke katika dhambi. Wanatwika kwa watu wa vijiji mzigo, wanapatia watu gharama kubwa, watu wameondokewa, watu wamefiwa, wanaomboleza, lakini watu wamefika pale wameotika mzigo. Wanasema ya kwamba hao lazima bishop akule vizuri, hao lazima bishop akiondoke hapa na bahasha. Sasa watu wanaomboleza, watu wanalia, mmoja wao ameondoka katika familia, lakini watu wanakuja pale kwa malengo ambao watu ambao wamejiita na dunia, wanatwika kijiji kile watu mzigo. Watu ambao walijiita wenyewe kwa wenyewe hawataki kuambia watu kweli. Wanajua kwamba wakiambia watu kweli, watu watakataa kanisa zao, watu watatoka katika kanisa zao. Sijakuja hapo kuambia mtu akuja katika jengo langu, nimekuja hapo kukemea dhambi, watu watoka katika dhambi na wapate Yesu, wamwabudu Yesu katika roho na ukweli. Amen. Lakini watu wakakataa, watu wakaingia katika majengo ya kuabudu na malengo kama hayo. Watu wakaingia katika majengo ya kuabudu ili kujaza idadi ya watu. Unasikia kwamba assembly fulani ilikutana na assembly ya fulani, assembly ya kutoka Kamulukuyu ama assembly ya kutoka Matasia ilikuwa na watu wengi kuliko assembly ya watu fulani ya Ngong. Sasa unaposikia habari kama hizo na huko katika ibada, unasema ya kwamba ibada inayokuzwa lazima nifika katika ibada. Lengo yako kufika katika ibada ni kujaza idadi ya watu katika ibada, sio kutubu dhambi. Unaingia kwa ibada kujaza idadi, kuonekana ya kwamba ibada itakapoisha watasema ya kwamba watu wa assembly fulani walikuwa wengi, watu wa assembly ya Ngong walikuwa wachache. Sasa wewe umesikia assembly ya Ngong watu walikuwa wachache, unaingia katika ibada kujaza hesabu. Sio kutoka katika dhambi, sio kusikia neno la Yesu Kristo ukiri kutoka katika dhambi. Hivyo ndivyo watu walivyo siku ya leo. Hivyo ndivyo ilivyo vijana walivyo siku ya leo katika ibada. Manabii wamejiita hao wenyewe kwa wenyewe katika ibada. Wamesema ya kwamba bibi naye atakuwa mlinzi, mzee naye atakuwa mhubiri. Yesu kama alikutenga kuwa mhubiri, hakusema ya kwamba pia bibi yako atakuwa mhubiri. Kama mimi nahubiri katika jengo la Yesu Kristo, lazima bibi yangu akuwa mhubiri. Kama hajaitwa na Yesu Kristo, hawezi kuwa mhubiri. Amen. Lakini watu wa siku ya leo, unapata bibi ni mhubiri, bwana ni mhubiri, na kati ya hao watu wawili hakuna mtu ambaye Yesu Kristo aliita. Kama mtu Yesu Kristo aliita mzee, aliita mzee kueneza injili ya Yesu Kristo. Wakishakuwa hivyo, unapata watu wamefika mahali wamefungua kibanda ya kuhubiria watu pale kwa malengo ya kujinufaisha hao wenyewe kwa wenyewe. Mzee mhubiri, bibi mhubiri, sio kuitwa ameitwa na Yesu Kristo. Wamekuitwa katika injili kunyang'anya watu katika injili. Alafu wanafika mahali wanasema ya kwamba oh, hata huyu mtoto wangu Mungu amemzungumzia, yeye ndio mcheza vyombo. Yeye ndio atakuwa na anakaribisha watu, yeye ndio atakuwa asha. Atakuwa asha aje? Nyumba mzima watu wako wahubiri. Nyumba mzima watu watakuwa mapasta na mabishop kama sio huyu. Neno la Mungu litazidi kusimama na ukweli utasemwa. Watu watatoka katika dhambi, watu watazidi kumtumainia Yesu Kristo kwa roho na ukweli.
alafu anasema ya kwamba huyu kijana namuona vizuri, atakuwa anafanya kazi yangu. Huyu kijana naona ya kwamba Mungu atamsaidia. Naona ya kwamba huyu kijana akichukua hii mahala yangu, wakati ambapo nitaondoka katika dunia, huyu kijana atasimama katika hili dhehebu. Huyu kijana atazidi kueneza injili katika hili dhehebu. Kazi ya Mungu sio kazi ya kurithi. Wapi waliandika? Lakini watu wakafika mahali wakaona kazi ya Mungu ni kazi ya kurithi. Watu wakafika mahali wakaona kazi ya Mungu ni kazi ya kurithi kizazi hadi kizazi. Akina Yoshua waliendesha kazi ya Mungu, lakini hakuna mahali kazi ya Mungu ilifika mahali ikakuwa ya kurithi. Hakuna mahali kazi ya Mungu ilifika mahali ikakuwa kazi ya kusema kwamba huyu mtoto kama baba kama anaeneza injili, mtoto atafika mahali pia anaeneza injili. Kama Mungu alipanga mzee katika kazi ya injili, wacha tena Mungu mwenyewe atapanga mtoto katika, kama atakusudia kumpanga katika kazi ya injili, atampanga katika kazi ya injili. Sio mambo ya kuamuka na kusema kwamba injili itahubiriwa na mtoto. Unatwika mtoto mvigo ili hali mtoto hajaitwa na Mungu. Nasema kwamba kazi ya hiki kazi ya baba yangu lazima iendelee. Itaendelea aje na hukuitwa? Itaendelea aje na Yesu Kristo hakuita kufanya au hajaitwa mtoto afanye hiyo kazi? Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Injili ya kurithi.